chungulie hayone na yosoma na yozungumuza yamo katika vitabu vyenu ama nimebuni. Sina mengi ila na kuomba, kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni Muislamu, naomba tushare hadithi moja. Kisha naomba kwa unyenyekevu, acha niketi vizuri, kwa unyenyekevu na kuomba unipe jibu vile umeifahamu, umeielewa hadithi hii. Tafadhali, vile utakuwa umeelewa nipe jibu. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ni Mkristo, hebu nifahamishe ni hadithi ina maana gani. Ya nafsu illam taghfari la tajza'i, ya nafsu illam taghfari لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك هرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك gani matamu. Yani katika zabibu munatengeneza kitu gani? Najaribu kutumia lugha ambayo utaifahamu. Anamuuliza huyu Abdullah ibn Abbas, anaulizwa amma yusaru minali yusaru minali inabi, anamuuliza munatengeneza nini, mnakamua nini kutoka katika zabibu, ni jinsi gani mtengeneza katika kutoka kwenye zabibu. Anamuuliza akasema, faqala ibn Abbas, ibn Abbas akasema, naomba sasa nisome hadithi hii yenyewe kisha unaambie wewe unaifahamu vipi. Anasema Abdullah ibn Abbas akajibu, inna rajulan, hakika mtu, ahida li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alimletea zawadi mtume, mtu fulani kutoka Misri kule, anamjadana Abdullah ibn Abbas, anamwambia Abdullah ibn Abbas, mwanaume mmoja ama mtu alimletea mtume zawadi. Zawadi yenyewe ni hii, rawiyat khamrin, ni inaitwaje ile, alimletea zawadi ya kiriba kidogo ambacho kina pombe. Tafadhali, hiyo ndio hadithi, naomba unaifahamu vipi, unaielewa vipi. Anasema inna rajula, hakika mtu, ahida li Rasulillah sallallahu alaihi wasallama rawiyat khamri, mtu alimletea zawadi mtume ya kiriba kidogo ambacho kilikuwa na pombe. Ile zawadi mtume aliyopelekewa na huyo mtu ilikuwa ni kile kiriba kidogo kina pombe, khamr, pombe. Zawadi aliyopelekwa mtume ni pombe. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alipoletewa ile zawadi iliyokuwa na pombe, ile zawadi ya pombe, ile kile kiriba kidogo kilikuwa na pombe, mtume akamwambia yule aliyeileta, hal alimta anna Allah qad harramaha, je ushajua kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameiharamisha. Yule mtu kamletea mtume zawadi ya pombe, ndo mtume akamwambia unajua kwamba Allah kaiharamisha. Faqala la, asema sijui, sijui kama Allah aliharamisha. Sasa alipambiwa yule mtu akanongonezana na mtu mwingine. Hadithi nasema fasara insanan, akanongonana na mtu mwingine. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule aliyeta zawadi ya pombe amenongona na mtu mwingine, wote ni maswahaba usahau. Sasa mtume akaona wananongona sana, mtume akamuuliza yule aliyemnongonezea, mbona umemnongonezea, bima
saraituhu, na saraitahu, mbono memnongonezea? Fakala akasema amratuhu, yule ambaye kamnongonezea aliyeta pombe, mtuma namuza mbono memnongonezana, akamambia amratuhu nimemamorisha huyo aliyekuja na pombe bibaye aha aiuze. Ehe, meharamishwa mi katika mnongono ule, mwambia aiuze. Kala asamane inna, fakala Muhammad ya kasema inna alladhi harrama shurbaha, hakika yule ambaye kaiharamisha kuinywa, aliyeharamisha sinywewe, harrama bay'aha, vile vile kaiharamisha esiuzwe. Allah aliposema esiuzwe, esinywewe, basi vile vile akasema esiuzwe. Anasemekana faqala fafataha limazadati hatta dhahaba ma fiha, yule bwana akakifungua kile kiliba kile kilikuwa na pombe, akaimwaga, akaifungua, akaimwaga ile pombe yote kamagika. Biblia inasema hivi kuhusu mtume wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo, chapter 9 verse 20 to 22. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai akalewa, akanywa divai akalewa. Imagine, mtume wa Mungu analewa. Tuendelee kusoma. Akawa uchi katika hema yake. Hamu, baba wa Kanani, akauona uchi wa baba yake. Akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Kwa hiyo, hayo madai ni madai ya Biblia. Biblia inasema ati nabii au mtume wa Mungu analewa na akawa uchi. Analewa na anakaa uchi. Ndiyo maana huyu muongo anajaribu kuchafua jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifuata mafundisho ya Biblia. Hadithi. Je, huyo sahaba kufunga safari kumletea mtume Muhammad zawadi ya pombe, alikuwa anajua mtume anatumia? Tafadhali si matusi, naomba kusaidiwa. Je, maana unapompelekea mtu zawadi, asilimia kubwa na hakika ataifurahia, na hujawahi sikia ni haramu? Na kiukweli pombe ilikuwa akisafirisha ile pombe anajua ni halali. Je, akimpelekea mtume Muhammad ile pombe, number one, ina maana mtume alikuwa anapokea zawadi ya pombe? Tafadhali ni hadithi, naomba nisaidiwe, nifahamu, nielewe. Vile unavyoe umeelewa hii hadithi, nenda katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 1579. Nenda katika English utaipata. Ili unataka nisaidie hadithi, ili tujue, je, kama Muhammad alikuwa anapelekewa zawadi ya pombe, swali linakuja lapi? Swali ni moja, lakini kina vinapengele A, B, C, D. Yule bwana angepata, angemkuta Muhammad pombe ya haramishwa, maana Muhammad anauliza hal alimta anna Allah kad haramaha, je, umejua kwamba Allah ameiharamisha? Maana sahaba hakuwa akujua kwamba ameharamisha. Je, angepata, angekutana Muhammad na zawadi ile ikiwa pombe ya haramishwa, swali, Muhammad angeipokea? Dameni swali tafadhali, angeipokea? Na angeipokea, angeimwaga? Hivi pia hapo pana matusi jameni. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا, أما بعد. هو جماعة ni muongo na uongo wake uko wazi, kwa sababu anajiona anajua sana kuhusu Uislamu,
Lakini wapi, nitamaa ya mali ndio inamfanya aongee uporojo. Kama kweli ana elimu ya Kiislamu, asingeongea uporojo kama huo, kwa sababu jibu lake liko kwenye vitabu vya sira na alikuwa nazo, lakini kwa ajili ya kutafuta mali na kwa ajili ya chuki kwa Waislamu anaeneza utapeli. Lakini kwa swali lake ambalo ni alikuwa anasema hivi, sahaba alikuwa anajua mtume akitumia pombe, hilo ni swali lake. Jibu lake ni hivi: sahaba ni mtu wa Egypt kwenye hiyo hadithi. So kwa hiyo huyo sahaba ajui, kama angekaa na mtume angejua kama mtume hanywi pombe. Na evidence nyingine au dalili nyingine inayoonyesha ya kwamba mtume hanywi pombe ni hizi. Katika kitabu kinachoitwa Rahiqul Makhtum ukurasa wa 58 utapata inwan inayosema, yani subtopic inayosema kabla ya kupewa utume. Kabla ya kupewa utume, yani ukiendelea kusoma utakuta sehemu inayosema hivi, fakana la yashrabul khamr, yani inaongelea juu ya mtume kabla ya kupewa utume. Maana yake fakana la yashrabul khamra, hakuwa mnywaji wa ulevi. Yani inaongelea juu ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kabla ya kupewa utume hakuwa mnywaji wa ulevi. Na katika kitabu kingine kinachoitwa Nurul Yaqin fi sirati sayyidil mursalin, katika ukurasa wa 25 na 26 utapata kuna nini, nakala nyingine utapata katika ukurasa wa 21 na 22. So subtopic yani inwani yake inaitwa siratuhu fi qaumihi qabla al-bi'tha, yani maana yake maisha ya mtume kabla kupewa utume. So ukiendelea kusoma hiyo subtopic inwani utakuta sehemu inayosema hivi, acha nisome na Arabic, inasema hivi: وحرم شرب الخمر على نفسه مع شيوعه في قومه شيوعا عظيما وحرم شرب الخمر على نفسه مع شيوعه في قومه شيوعا عظيما وذلك كله من الصفات التي يحل الله بها أنبياءه ليكونوا على تمام الاستعداد لتلقي وحيه فهم معصومون من الأدناس قبل النبوة وبعدها. يعني نمانشا اليجي حرامشيا كنوا pombe pamoja kwa kuenea kwa unywaji wa pombe katika Waarabu. وذلك كله من الصفات التي يحل الله بها أنبياءه ليكونوا على تمام الاستعداد لتلقي وحيه. So hizo ni sifa ambazo Allah alizipea manabii wake au mitume wake ili wajikinge na wakae mbali kutokana na hizo tabia mbaya na ulevi, kwa sababu watapewa nini? Ufunuo kutoka kwa Mungu. So fahuwa ma'sumuna min al-adnasi qabla an-nubuwati wa ba'daha, fahum ma'sumuna, hawa manabii au mitume hawana madhambi na min al-adnasi, na hawafanyi vitendo ambavyo ni vibaya. Qabla an-nubuwati wa ba'daha, kabla ya kupewa unabii na baada ya kupewa unabii au utume.
So hizo zote ni dalili ambazo ziko wazi zinaonyesha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna siku alilewa au hakuna siku alikunywa pombe. Lakini huyu mjinga na muongo anakaa huko kwa studio yake anaeneza utapeli.